mara nyingine tena Tanzania Praise and Worship Team ikishirikiana na kamati ya maandalizi ya Mkesha imeandaa mkesha wa kumsifu na kumwabudu Mungu tarehe 7 mwezi wa 12. Mkesha huu utafanyika katika kanisa la Sinta Christian Center Upanga opposite na chuo kikuu cha Mzumbe. Kumbuka umefika wakati wa nchi ya Tanzania kumpa heshima Mungu katika uzuri na utakatifu wake. Usisahau kuja na bendera ya Tanzania. Kumbuka ni bure, hakuna kiingilio. Njoo tuungane kwa pamoja, tuwe kama moja katika uzuri na utakatifu wake. Kumbuka ni bure. Tarehe 7 mwezi wa 12.